Naitwa Joseph Mando, mwenyekiti wa halmashauri ya Mbulu. Mheshimiwa mwenyekiti, kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye sote tumekuwa kwenye ukumbi huu toka tulikofika hapa Zanzibar. Lakini kipekee nimpe pole mwenyekiti wetu wa taifa. Mheshimiwa mwenyekiti, pia nimpongeze mwenyekiti wa kamati ya bunge la TAMISEMI, kamati ya TAMISEMI. Kipekee pia nimpongeze mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbulu vijijini ndugu yetu Flatei Kigori Masai ambaye kwa kweli amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha anapigana maslahi ya waheshimiwa madiwani. Mheshimiwa mwenyekiti, mimi ni mume mwenyekiti wa kamati ya bunge ya TAMISEMI ambaye pia yuko hapa. Mheshimiwa mwenyekiti, mheshimiwa Chengerwa anawasilisha bajeti kwa huyu mwenyekiti. Kamati yake ikisema hapana, tunataka maslahi ya waheshimiwa madiwani yaongezwe kwenye bajeti ya TAMISEMI, nina hakika kuna jambo linafanyika. Ni wabunge wachache washo wajumbe ambao wanahisi wenye vitu wa halmashauri watagombea kwenye hiyo nafasi. Wachache sana. Lakini sisi tunapaswa kuungana. Kwa nini nazungumza hivi mheshimiwa mwenyekiti? Hebu iangalie huu ukumbi. Jana ulivyo na leo tulivyo. Alafu tunataka kuwe na jambo letu la pamoja tukisimama kama mamea na wenye vitu wa halmashauri na hisi kuna tatizo dogo. Hiki ni kikao kikubwa sana. Tumeacha majukumu kwenye halmashauri, kwenye kata zetu. Tumekuja kwenye mkutano Zanzibar. Lakini mheshimiwa mwenyekiti, ukumbi umekauka, hauna wajumbe wa kutosha. Lazima katika hili tusipozungumza mheshimiwa mwenyekiti. Basi tumekuja utalii. Tuwa kweli ukumbi umekauka. Niombe waheshimiwa wenye viti na mamea, tusimame kama wenye viti wa halmashauri na mamea kupigania maslahi ya waheshimiwa madiwani, lakini pia na maslahi ya wakurugenzi, kwa sababu pia mshahara wao ni midogo, lakini hasa maslahi ya waheshimiwa madiwani wa nchi yetu ya Tanzania. Ukilinganisha diwani wa Zanzibar na diwani wa Tanzania wa bara, tofauti ni kubwa sana. Mheshimiwa mwenyekiti, wanasema ceiling inawekwa, na pia wataalamu wanasema kwamba hii ndio mwisho kwa ceiling. Mimi nakumbuka kamati ya bunge inayo madaraka makubwa sana. Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbulu vijijini alijaribu kupiga sarakasi bungeni, ambaye ni mbunge wangu wa jimbo la Mbulu. Lami aliyokuwa na idea mheshimiwa mwenyekiti imeanza kujengwa. Yeye mmoja amepigania jimbo lake na lami limepatikana. Hivi wabunge wakiungana wa kamati tu wanza sarakasi, wanazuia kifungu waziri wakimnyima hela, wakitoa tu shilingi moja waziri anaachia kifungu na bajeti inapita. Mheshimiwa mwenyekiti, wewe ukikubali, sisi mambo yetu yamekuwa mazuri kabisa, ni kuhakikishia. Kwa sababu moto unaotoka kwenye kamati yako, wabunge wanakushika mkono, hiyo bajeti inapita. Kubwa tushirikiane na waheshimiwa wabunge ili kuhakikisha azma ya kuongezewa posho, na unapotaka kuwa na posho kubwa lazima uongeze usimamizi. Kama wewe huna posho unakwenda kusimamia mradi wa bilioni 41, mradi wa bilioni 50, alafu mkurugenzi unayesimamia anakuzidi mshahara zaidi ya mara tano. Gari alionayo wewe upandi. Mimi nikuombe, anapewa simu, mawasiliano, maji, umeme. Wewe mea unapewa gari ya kuja ofisi, unakwenda kuhamasisha shughuli za maendeleo kwenye vijiji, mwisho unakuja kwenye kamati ya fedha, kamati za kudumu, kwenye baraza la madiwani. Ngoma imeishia hapa. Waheshimiwa wenye viti na mamea, hiki kipindi tunachoelekea kwenye uchaguzi wa serikali mtana na uchaguzi mkuu, wewe mea anaanza kusikiliza, wewe mwenyekiti anaanza kusikiliza. Kwa sababu kikao chako kimebaki ngapi cha kushughulika na majukumu yako ya mwenyekiti? Kuna vikao vingapi vimebaki? Mwaka mmoja. Yaani inafika mwisho kama huonekani. Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti, kweli TAMISEMI imefanya kazi kubwa sana kupitia waheshimiwa madiwani. Kubwa sana. Kuchangia miradi, lakini kusimamia miradi ya maendeleo kwenye kata zetu na kwenye halmashauri.
Ukiona halmashauri zinaendelea kupata hati safi, ni jitihada za madiwani kwenye hiyo halmashauri na wakurugenzi. Ukiona halmashauri zinaongeza mapato na tumeongeza sana. Mimi nimeanza udiwani halmashauri ninakusanya bilioni moja. Leo tunakusanya bilioni tatu na milioni mia tano. Ni hatua. Sasa kama kweli, asante mheshimiwa mwenyekiti, niombe basi mwenyekiti wa kamati ya TAMISEMI, hebu libebe kama unataka kupata ubunge kipindi ambacho tunaenda kwenye uchaguzi. Libebe hili la mheshimiwa diwani ili tuhakikishe kwamba na wewe tutakuombea. Nina hakika mheshimiwa rais na wanaokuteua kwenye hiyo nafasi hawajakuteua kwa mwenyekiti tu. Mimi na hakika kitu hicho umekikalia vizuri na umekijaza. Basi utubebe, tunatoka. Ukituacha, unajua tunakwenda kuomba kura wote. Mafiga mangapi? Matatu. Sisi tutakuombea kura yako. Tutamuombea mheshimiwa rais. Lakini msitusahau mheshimiwa, nakushukuru kwa nafasi sana.